kama una account ya Binance alafu iko verified, naweza nikasema basi hizi ni pesa za bure kabisa, na ili uzipate unabidi ufanye hivi. Binance ameamua kutoa kitu kama offer hivi hapa katikati, na ina siku kama 19 18 inalingana na unavyotazama video ni lini ili iishe. Kwa hiyo hai mapema, utaingia sehemu ya description au comment, utakuta link ambayo link ukigusa utakuta sehemu kama hii, alafu utagusa hiyo sehemu imeandikwa go to app, ambapo itakupeleka moja kwa moja kwenye application yako ya Binance. Na ukishaingia kwenye application yako ya Binance, ukifanya hivi itakuleta hapa. Nataka nikuonyeshe kwanza salio langu ni 0.88, na baada ya kugusa ile moja salio ni hili hapa na USDT 0.88. na baada ya kuchukua ile offer, ile ni offer kwa kila mtu ambaye ana Binance ambayo iko verified. Nitaenda kwenye ile website, utaenda kwenye ile link, manake utagusa link kwenye comment ya kwanza au description, utaenda hii sehemu, utachagua sehemu imeandikwa go to app ili ufungue application tumie kwenye website. Ukishafungua application ya Binance itakuleta hapa, ambapo itakwambia claim hizo nini offer, ni kama offer fulani ambayo ina maelezo yenyewe inaita ready nini hizo. Lakini ukiclaim hapo itakwambia umechukua kiasi fulani, na hiki kiasi hakiko specific kwa kila mtu. Kila mtu anapewa kiasi chake. Kwa hiyo ni kama bahati nasibu, ndio maana unaona masanduku matatu ya zawadi alafu yote yamefungwa. Kwa hiyo ukidonoa hapo kwenye claim unaweza kupewa kiasi, inaweza kuwa ni 0.5, lakini 0.5 ukiingia kwenye Binance kule ni inakuwa kama ni buku hivi. Lakini haishi hapo. Umeona salio limeongezeka, na 1.31 sasa hivi. Na hii ni pesa ya bure kabisa ambayo nimepokea baada ya kugusa ile link. Kwa hiyo link ipo sehemu hiyo, kaguse kama una Binance. Lakini ili upate nyingi zaidi unafanya hivi. Na hizi pesa zinatoka ngoni kuonyesha, kabla ya kuonyesha namna ya kupata pesa nyingi kwenye hii offer, nataka kuonyesha kuwa hizi pesa zinatoka kwa sababu zinaingia moja kwa moja kwenye account yako ya Binance. Na unaona hiyo inakuwa ni FDUSD, ndio token ambazo tunapewa kama offer. Nikienda kwenye kuzitoa hizi token zinatoka vizuri sana kama USDT, au unaweza kuziswap ziwe USDT. Na kama hauna account ya Binance, naweza nikakushauri fungua mapema, verify kabla offer haijaisha. Na nikienda kuzitoa hizi token nilizopewa, nimepewa kama moja hivi. Na ukitaka usione ni ndogo, kwa sababu huku pesa zina thamani sana. Token hizo zina thamani coin. Nina 1.31. Nikitaka nitoe hizo 1.31, unaona kabisa hapo ni 3600. Kwa hiyo hii 1.31 ni 3600. Lakini haikuishia hapo. Unaweza kupata pesa nyingi sana huko kwenye kwa kufanya hivi. Ile sehemu ya kuclaim ile ambayo utagusa hiyo link itachange, itakuwa imeandikwa share to win. Ukigusa hiyo share to win, utapewa link ambayo nao kimpa mwenzio, atachukua offer alafu ataupiga mwingi naye. Alafu wewe utaongezewa offer zaidi, au unaweza kaenda hapo chini, lakini ni kinata kitu kile ambacho ni hiki hapo. Utaambiwa referral link, utakopi hiyo link. Hakuna mambo ya kuweka hela wala nini, ni offer ambayo kama uko tayari kushare hiyo link kwa mwenzio, atapata naye offer. Alafu akipata hiyo offer, wewe utaongezewa offer zaidi. Maana yake unaweza kupata hela nyingi kulingana na utavyo alika wenzio pia wachukue offer. So hiyo ni njia ambayo mimi nikatumia, nikaweka status hiyo link yangu na nikapata $6 hizo, ambazo $6 hizo nikizichange nikienda kuzitoa kule, ni mimi tu zinatoka na zina thamani kama 16,000 ya Kitanzania. Na kuna hawa jamaa ambao wameanza before sasa, siku kadhaa nyuma hapo. Sijui wao unazama video lini, lakini hiki kitu kina kama siku kadhaa nyuma, mimi nimechoka kuifahamu. Jamaa amenipa linki, wamepata mpaka kuna huyu jamaa kapata mpaka $700, ambazo ni milioni kadhaa kutoka kwenye hii offer ambayo unaweza kuichukulia poa. Kuna mwingine amepata 200, 300, ni laki kadhaa hizo. So unaweza ukapata nyingi, lakini kwa siku hizi zibaki 10 na ngapi bana, kwa sisi wenye Binance tukapata